President wale wengine, wapi June Ruto yuko hapo, mpigeni makofi. Katoto hodari. Na huyo anaitwa Shalin Ruto yuko hapo, asante. I apologize, my son Nick did not get permission from his place of work. He works in a law firm, lakini hakupata permission, nisawa tu. Atakuja siku ingine. Na huyo mungine hako pupilage. Na hawa wengine wawili wako shuleni. Asanteni sana na watakia baraka ya Mungu. Thank you very much. Thank you, Your Excellency. Nikisema UDA, unasema hasla. UDA! Nafasi hii kama mheshimiwa rais anaketi kidogo, ni yeye atatuitia wageni wake, lakini anataka apunge hewa kidogo. Nachukua nafasi hii kwa mara nyingine kuwakaribisha hapa Nairobi. Na kama mheshimiwa rais anachukua kiti chake, tujitayarishe sasa kwa sehemu ya hotuba ya viongozi kutoka chama cha UDA. UDA!